Buda. Buda inakuaje? Niambie. Ningeka hapo bwana kwa tinga. Ume? Tinga. Kutoka na kichwa hivi kwa tinga nikaanguka. Umeanguka kutoka kwa tinga kwa pole bro. Nimeweka na njaa hapa tunasikia njaa hata kitu. Pole. Umeanguka kutoka kichwa hivi. Hapa nikapika sako hivi. Sorry bro. Sorry. Hapa. Inaniuma kabisa. Maana imefura. Sasa hapa paka hapo ndani. Pole man. Sorry. Nimeweka na njaa hapo. Na hata kitu nimesha kula kwanza jana. Nasikia sasa hivi. Naona hapa. Sorry boss. Ukishika hapo nasikia kama imefura. Na tinga nini ile? Yaani vile tulikuwa tunapanga hizo mali. Sasa tulikuwa tunaenda huko Chiga. Sasa ikifika pale ya Bams, hiyo tenge kaniangusha hivi. Na hujaenda hospitali? Nilienda alafu akanipatia dawa zingine hapo. Hizo dawa nilimeza lakini wakuniduka sindano. Hawako kudunga? Walikuwa wanataka pesa? Walikuwa wanataka pesa. How much? Walikuwa wanataka 200. 200. Kuna simu? Simu sina. Itakuwaje? Nataka nikupe hiyo pesa. Sasa kunipatia tu alafu nibaya piko hapa niende. Hiko hapa ni kukua simu, nataka nikupe. Ama niende nitoe nikulete. Sorry bro. Sasa shindano bali niambia ati 200. Sasa hiyo dawa nilipatia tu bure tu. Kwa hata kitu. Sasa nipande pikipiki nenda nayo. Hii itakusaidia my friend. Asante. Inasaidia yangu. At least aenda akudunge. Acha nipande pikipiki. Anipeleke hapo. Okay. Sasa vibaya. Sorry. Saidia baba. Sorry man. Mungu akubariki baba. Thank you so much. Enda upate dawa my friend. Acha niende nipate dawa. Thank you bro. Asante.